don't care about how we feel. While it's access, what's the deal? What's in that ruto, don't you see? So far, no joke with me. Family's breaking under stress. Over taxation is some. DJ, asante sana. Mimi siku ya leo nitasema mambo makali sana. Hakuna ujinga hapa. Sitasema upumbafu hapa. Sitafuata mtu kwa matako hapa. Mheshimiwa Raila Odinga. Mwami hiki lipambeto paranya. Umwami wanje na mimi nakushukuru sana. Hebu simama tu nikushukuru kwa yale uliyosema juzi. Huyu mkambo watu walikuwa nasema ni muoga. This is a man and a half. For 4 minutes you spoke, watu wamekutambua Kenya hii. Na watu wa Mumias Kakamega pia wamekutambua. Mheshimiwa James Arengo, you fought and fought and fought with Raila. Right now Gen Z's have come, they don't need to be advised. They don't need to be advised by anybody. Muna wachukua kama watoto. Mimi nasema no dialogue. No dialogue, Baba. No dialogue. No dialogue. Tuoma. No dialogue. One thing I have to tell Kenyans. Why do we have foreign occupation in Kenya? Foreign soldiers here. Genesis Mupo. Kuna majeshi America hapa. Kuna British soldiers here. What are they doing in this country? Kwa Gen Z, kwa mkutano mmoja, American soldiers were seen together with the KDF. American soldiers, British soldiers, it's time for you to depart and leave our country and respect our sovereignty. Wangapi wamekubali those soldiers to go? Secondly, I've been offered to be a minister. Nilipigia simu juzi, Wajackoya, nimeambia Ruto, pack your position, give to whoever wants it and go to hell with it. I don't give a damn. I am very bitter today. And to those who want to be recycled, Genesis, anytime you see a recycle knee, you mtu ambaye amekuwa recycled, just say no. And Baba, my message is very clear. Call these boys ni watoto wako. Genesis wote ni wajuku wa Baba. Wajuku wa Baba. They will listen to Baba. Because Baba's spirit ndio inatembea, ilipitia kwangu, iliingia kwa Orengo, ikapiga mpira, ikaenda kwa Tuoma, wakati ile Tuoma alikuwa na Baba, ikatoka pale, ikaingia kwa Soti, ikaingia kwangu, and I became the first Kenyan to speak fearlessly after attributing my what have you from Baba. Semeni, we are fearless. We are fearless. We shall go and conquer the kingdom. We shall not sanitize Ruto, and therefore there is no way, there is no way, there is no way, there is no way, there is no way. We are going to sit with Ruto and speak with him. Mheshimiwa Eugene and myself spoke this morning, we spoke yesterday. Mheshimiwa Eugene tafadhali, I want just to confirm, just stand up because I'm going. We spoke with Eugene, na mimi na Eugene tumechukua kauli moja. We are not going to sit on that table. You can confirm that. Niseme nisiseme. Nitangaze. Nataka kujua msimamo wangu. I am not boarding. I am not boarding. Mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka. Huyu ndiye alikuwa kiongozi wetu wa NADCO kule Bomas. Wakati wenzetu wa Kenya Kwanza walikataa kuongea mambo ya cost of living, and it has come back to bite them. Mheshimiwa Kalonzo,